Let's now cross over to Nyando, where the government spokesperson Isaac Maura is currently visiting the victims of flash floods in the area. Let's listen in. Tumeelewana vizuri. Akaniambia wako State House leo wanasign pesa ingine inaitwa Kenya Urban Support Program ndio ikuje hapa Kisumu. Akaniambia my son enda unirepresent na akanituma na huyu waziri wake Judith Oluoch. Na tayari ametoa shilingi milioni 5 ili iweze kuwasaidia kwa chakula. Sio iko sawa? Si professor anajaribu kazi. Epitile. Si iko sawa hiyo? Kwa hivyo tunashirikiana national government na pia county government. Na pia tunashukuru kwa sababu siku mbili zilizopita tukishirikiana na Kenya Red Cross tumeweza kuokoa watu 17 hapo Nyando na mtoto wa siku 3. Ukiona hawa volunteers wa Red Cross, ndege inaenda, anashukishiwa kamba, anachukua mama, alafu anarudishwa, anawekwa mahali ambapo hakuna maji. Ilikuwa ni jambo la maajabu sana. Lakini nyinyi wa mama pia mnashangaza. Yaani unabebwa na kamba na helikopta, lakini handbag huwezi kaacha nyumba. Jamani wanaume, tujue nini inakuwa kwa hii handbag ya kina mama. Ama namna gani? Pia kitu hiyo ningependa kusema, leo tumekuja, chakula mmepatiwa, si ndio? Na itaendelea kuja. Lakini tukingojea kusuluhisha mambo ya mafuriko, kila mtu leo achukue blanketi, achukue vitu zile zote ni zenu, kila mtu ataenda na yake akuwe nayo hapa. Siko sawa kina mama? Siko sawa wazee? Na najua mambo ni magumu kwa sababu sasa wewe unajua umezoea nyumba yako. Lakini sasa hapa lazima ukae na usaidie mwenzako. Na najua sio rahisi sana kwa sababu kuna mambo sasa lazima tuangalie zaidi. Nafikiri mnajua kile najaribu kusema bila kusema neno lingine hapa. Kwa hivyo wacha hii usaidizi unatokana na serikali ya kitaifa, serikali ya county na pia Kenya Red Cross. Na jana tumekuwa na mkutano katika ofisi ya Deputy President Rigathi Gachagua. Na akaniambia pia nikuje niwasalimie. Mmesalimika? Tumeleta wafadhili kutoka Umoja wa Mataifa. Na wao wamesema watatupatia dola milioni 7, hiyo ni milioni 900 pia isaidie watu kama hapa na hata kule Muhoroni na kule kwingine kote. Sio iko sawa? Kwa hivyo tunaendelea kujaribu kama serikali ili tuweze kusaidia watu hapa. Najua hii mambo ni magumu.